Yes, it be alright, it be okay. Kwa sisi wafugaji tuna kauli mbiu yetu inasema for this year 2022 it must be successful. Yani lazima tutoboe. Bwana bwana, mambo vipi washikaji wangu wa Odessa Online 360? Kwanza awali ya yote ni wape pole kwa majukumu ya hapa na pale. Lakini pili, niliwaambia tutaendelea na kile kipindi chetu cha ufugaji. So tulistop kwa muda, lakini sasa hivi tuna be continuous. Na leo sitaki kuwachosha. Twende moja kwa moja. Leo tutaangalia aina za mifumo ya ufugaji wa kuku. Najua wengi wanatamani kufuga lakini wanashindwa kujua njia gani watumie ili waweze kufanikiwa kiwa nao waitwe wafugaji bora na sio bora mfugaji. Sasa hebu nisikilize kwa makini na tega sikio lako, tazama kile kiambacho nakielezea, na pia kama una swali usisahau ku drop comment yako kwa chini, tutajadiliana, tutajadiliana mambo kede kede ya ufugaji. So tuanze tu moja kwa moja. Aina za mifumo ya ufugaji wa kuku. Bwana, kwanza katika ufugaji kuna aina mbili za mifumo ya ufugaji wa kuku, ambazo ni ufugaji wa keji, ambayo kwa Kiingereza tunaita cage, tunaita beta cage system. Aina ya pili ni ufugaji wa chini, ambayo kwa Kiingereza pia tunaita deep litter system. So tuangazie kwenye ufugaji wa juu ambayo inaitwa beta cage system au ufugaji wa keji. So aina hii ya ufugaji ni ya kisasa zaidi na bora zaidi. Aina hii inahusisha kufungia kuku kwenye vyumba vidogo vidogo vilivyotengenezwa kwa mfumo wa waya, kwa mfano wa gorofa. Kwa hiyo kuku hukaa juu. Umeona? Kwa aina hii ya ufugaji wa juu wa keji. Umeona? Ufugaji huu unamwezesha mfugaji kufuga kuku wengi katika eneo dogo kuliko ufugaji wa chini, ambao ufugaji wa chini unaitwa tumesema kwamba kuna ile aina pili inaitwa deep litter system. Hebu tuangalie zile faida. Unajua kile ambacho kina faida kikosi kuwa na hasara, lakini tuangazie faida zake. Faida za ufugaji wa juu, nini faida yake? Ufugaji huu hapa unaoona, nini faida yake? Bwana, faida ya kwanza, huepusha tatizo la kuku kudonoana. Faida ya pili, huepusha kuvunjika uvunjikaji wa mayai. Yani huepusha uvunjikaji wa mayai. Ukiwa unafuga kuku wa mayai, zile kesi za kuvunjika vunjika mayai, hilo tatizo linakuwa halipo. So, faida nyingine inakwambia hupunguza vifo vya kuku, kwa sababu aina hii ya ufugaji hupunguza kabisa usambaaji na uambukizaji wa magonjwa. Umeona? Hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine nakwambia, hurahisisha usafi, kuweka chakula na maji kwa urahisi ndani ya banda. Kama unavyoona urahisi wa chakula na maji unavyowekwa kiurahisi kabisa. Faida nyingine nasema hutumia eneo dogo kufuga kuku wengi kwa wakati mmoja. Yaani utumie eneo dogo, umeona, kufuga kuku wengi kwa wakati mmoja kama unavyoona hapo. Eneo ni dogo ambalo limetumika, lakini kwa kutumia huu ufugaji wa juu ambao tumesema kwamba unaitwa ufugaji wa keji au beta cage system, unaona kwamba ni eneo dogo lilotumika, lakini cheki kuku ambao wametumika. Kuku ni wengi lakini kwa eneo dogo, tofauti na ule ufugaji wa chini na ambapo tumesema unaitwa deep litter system. Hebu tuangazie hatua nyingine inayofuata. Hebu tuangazie aina ya pili ambayo ni miongoni mwa aina ya ufugaji wa kuku, ambapo aina ya pili tulisema kwamba ni ufugaji wa chini, ambapo kwa Kiingereza unaitwa deep litter system. Aina ya ufugaji inahusisha kufuga kuku chini kwenye sakafu. Hii ni njia ya kawaida ambayo wafugaji wengi hutumia kwa kuwa haina gharama kubwa ukilinganisha na mfumo wa keji. Umeona? Ufugaji huu una changamoto sana. Yaani ukilinganisha na wakeji. Wakeji mfumo huu hauna changamoto kivile. Yaani changamoto ni chache sana. Tofauti na huu ufugaji wa chini ambao tunaita deep litter system, ina changamoto sana. So changamoto za ufugaji wa chini ni kama ifuatavyo. Kwanza, changamoto ya kwanza inasema kwamba mfugaji hawezi kufuga kuku wengi zaidi kwenye eneo dogo. Umeona? Mfugaji hawezi kufuga kuku wengi zaidi kwenye eneo dogo. Changamoto nyingine ni kwamba usafi wa banda unahitaji nguvu kazi kubwa. Umeona? Unahitaji
usafi wa hali ya juu ufugaji huu wa chini. Changamoto nyingine nakwambia usambaaji na maambukizi wa magonjwa ni mkubwa na kwa kasi zaidi. Umeona kwa usambaaji wa magonjwa na kwa ni kwa kasi zaidi ukitumia huu mfumo wa ufugaji wa chini. So changamoto nyingine ni kwamba mayai vunjika mara kwa mara. Kwa kesi ya mayai kuvunjika vunjika kwa mfumo huu ni kawaida sana. Kwa hizo ni changamoto tu ya ufugaji huu wa chini. So ebana tuishie hapa. So next ni tutaangazia, tutatupia jicho. So ebana usikose. Hii ndo tuko kwa ndipo. Tutaangalia mambo ya kuzingatia katika ufugaji ndo kipindi kijacho. Sasa hapa kuwa makini. Ebana hii ni Odessa Online 360 na hichi ni kipindi chako cha ufugaji. So usisahau kusubscribe.